Hello guys, welcome to my YouTube channel. Leo nimepitia street ingine moja safi. Aki leo, guy, aki Friday mi kumekauka. Kupata hata watu si rahisi walai. But nimepitia hapa nikakuta huyu mrembo na huyu mrembo akaniambia anajua about Sultana na iwatch. So kama leo ana watch, anakaa na watch. So tunataka kumuuliza maswali akipata tumpe zawadi. Anakaa na stuka tu. But atangangana. So guys, wacha tuanze kumuuliza maswali. Unaona ni ako job. Ako job ya maji hapa tu Kasarani. Ukitaka maji unaweza kuja hapa. So guys, wacha tuanze. Sister, mambo? Poa sana. Ongea kwa sauti. Mambo? Poa sana. Poa sana. Uko ready nikuulize maswali? Uko ready kabisa? Na unakaa uko na uoga ama ni aje? Usiogope, ama hujawahi onekana ni kwa video tena. Ongea kwa nguvu. So, first, unaitwa nani? Naitwa Natasha. Unaitwa? Natasha. Natasha. Ama ni wewe nilikuwa nakatia ukapotea. Kuna demu nilikuwa nakatia anaitwa Natasha. Mm-hmm. Okay, wacha tuanze maswali. The first question. Unajua wasanii wangapi kwa hiyo kipindi ya Sultana? Niwataje ama? Uwataje majina. Tunataka kusikia majina. Kuna Sauti. Sultana. Kuna Sultana. Kuna Dida. Kuna Dida. Kuna JJ. Kuna JJ, hao ni watatu. Kuna Khai. Wengine wamepotea. Haya, wacha tuende ni ukikumbuka ni utaniambia. Haya, number 2. Kwa hiyo kipindi unapenda msanii mgani kwa hiyo kipindi? Napenda Sultana. Unapenda Sultana? Haya, number 3, umerani kwa nini kwa hiyo kipindi? Sauti. Umesoma nini kwa hiyo kipindi? Mimi watch tu. Hakuna kitu umerani huko kwa hiyo kipindi. Na watch tu just for the fun. Gari, na hii maswali kwani imekuwa ngumu aje? Aya, sawa, number 4. Hiyo kipindi inaanza saa ngapi na malizika saa ngapi? Inaanza saa 1:30. Saa 1:30? Inaisha saa 2. Inaisha saa 2. Aya, the last question. Kwa hiyo kipindi wanatumia lugha gani? Anatumia Kiswahili sanifu. Kiswahili sanifu. So umeona kama umepata ngapi? mi sitaki ni mafansi waanze kuniambia japeo mrembo ni kitu. Mi nataka tu niambie umepata ni maswali mangapi? About Sultana umepata mangapi? Unaona kama umepata mangapi wewe? Sema nimeanguka kama 2. Umeanguka kama 2. Ukapata ngapi? Ukapata kama ngapi? Kwanza umepata gani? wanatumianga Kiswahili. Aya, number 2. Wananzanga ni saa 1. Aya, hii ingine unapenda ni Sultana. Season 3. So guys, mrembo amesema amepata 3 akaanguka ni. So guys, mi usianze kusema jampea kitu saa pia nyingi umeona ameanguka bana. So guys, thanks so much guys. Nitaendelea kumletea kipindi about Sultana. Pia hata Sultana kisha tunaenda kwa kipindi inaitwa Pendo. After Sultana tunaenda kipindi inaitwa Pendo. So guys, watu wanajaribu na si rahisi ni kupata watu. Unaenda kungangana sana kupata ni watu wa kupiga interview si rahisi walai. Hii Friday ni kumekauka. But guys, nitangangana na nitajaribu kwa vyovyote vile kutafuta hao watu na kuwafanyia interview. So guys, tunaenda after Sultana tunaenda kuwatch ni about Pendo na nitaendelea kumletea undaku about Pendo na mambo inaendelea kwa Pendo na hawa wasanii wote. So guys, maswali yangu ni rahisi tu, only 5. The first question,
The first question. Unajua ni msanii, unajua wasanii wangapi kwa hiyo kipindi? Number 2. Unapenda msanii mgani kwa hiyo kipindi? Number 3. Umesoma nini kwa hiyo kipindi? Number 4. Hiyo kipindi inaanza saa ngapi na malizika saa ngapi? Number 5. Hiyo kipindi wanatumia lugha gani? Just that. Hakuna maswali mengine. So guys, keep supporting me. Remember to subscribe. Tunaelekea 1000 subscribers, guys. Let us meet in the next video. Bye bye.